Kupitia ukurasa wa Instagram wa Charts Tanzania, wametoa orodha ya wasanii ambao wanaongoza kwa kuwa na streams wengi kupitia mtandao wa Boomplay. Wameweka wasanii 10 ambao ngoma zao zinaongozwa kwa kusikilizwa zaidi. Lakini pia wameweka listi ya albums na EP za wasanii wa Tanzania ambao EP na album zao zimepata streams wengi zaidi kupitia mtandao wa Boomplay. Wameweka 10 bora hapa ya EP na albums ambazo zimepata streams wengi zaidi kupitia mtandao Boomplay. Ukiacha hapo, pia wametoa orodha ya wasanii 10 wa hip hop ambao wamepata views wengi zaidi kupitia mtandao wa YouTube. Okay, sasa tuanze na 10 bora ya wasanii ambao wamepata streams wengi zaidi kupitia mtandao wa Boomplay, yani ngoma zao zimesikilizwa zaidi huko. Na nafasi ya 10 ameikamata Zuchu na ngoma yake ya Sukari ikiwa na streams milioni 12.8. Nafasi ya 9 ameikamata Diamond na ngoma yake Naanzaje ikiwa na streams milioni 14.8. Nafasi ya 8 ameikamata Alikiba na ngoma yake Utu ikiwa na streams milioni 17. Nafasi ya 7 ameikamata Zuchu kwa mara nyingine na ngoma yake Fire ikiwa na streams milioni 17.2. Nafasi ya 6 ameikamata J Melod na ngoma yake Sugar ikiwa na streams milioni 18.9. Nafasi ya 5 Naogopa ya Mario ikiwa na streams milioni 19.5. Nafasi ya 4 I Miss You ya Rayvanny ikiwa na streams milioni 20.2. Nafasi ya 3 Diamond na ngoma yake Mtasubiri ikiwa na streams milioni 21.2. Nafasi ya 2 Mia More by Mario ikiwa na streams milioni 30. Na nafasi ya 1 na kupenda ya J Melod ikiwa na streams milioni 31.3. Kwa hiyo hii ndio 10 bora ya ngoma za wasanii ambazo zimesikilizwa ama zinasikilizwa zaidi kupitia mtandao wa Boomplay. Na kijiti, nafasi ya 1 ameikamata J Melod na ngoma yake na kupenda. Na ukiangalia hii ngoma ni ngoma ambayo haina muda mrefu sana imetoka, lakini namba ni kubwa sana. Boomplay, ukienda pia YouTube na sehemu mbalimbali, watu wamekuwa wakisikiliza sana hii ngoma, na ndio maana pia katika orodha ya wasanii 10 ambao wameongoza kusikilizwa zaidi kupitia Boomplay, J Melod anashikilia nafasi ya 1. Sasa tuje katika albums na EP za wasanii wa Tanzania ambao sasa hawa wamesikilizwa zaidi kupitia mtandao wa Boomplay. Nafasi ya 10 ni EP ya Rayvanny Flowers. Hii ina streams milioni 19.9. Nafasi ya 9 ni EP ya Zuchu, I Am Zuchu, ikiwa na streams milioni 21.8. Nafasi ya